sana. Napenda nikushukuru sana wewe ambaye unanitazama kutoka nyumbani, kutoka kando kando ya Tanzania hii, kutoka ndani ya jiji la Dar es Salaam. Jina langu ninaitwa Mchungaji John Julius Karata kutoka kanisa la FPCT Sinza Mall. Kanisa letu liko pale Sinza. Unapofika Sinza kituo cha Mori, unaweza kuuliza pale hoteli ya wanyama ilipo, na ukiwa unaenda kule hoteli ya wanyama, basi kabla hujafika hoteli ya wanyama unaweza kusikia hapo nyimbo na vigelegele, watu wakiwa wanamtukuza Yesu. Utaona vijana mbalimbali wapo pale, wazee wa mama wapo wanamtukuza Yesu Kristo. Lakini pia ninapenda kukaribisha wewe ambaye bado hujampokea Yesu Kristo katika kipindi chetu cha leo. Tumekuwa na kawaida tunaleta mafundisho kupitia channel zetu hizi ambazo unaziona hapo. Channel yetu ya YouTube ambayo ni CDM Prophetic Channel. Unapochukua simu yako au ni kompyuta, unapoandika CDM Prophetic Channel unaweza kutupata pia. Lakini pia unapokwenda kwenye Instagram ukaandika FPCT Sinza, ukiingia pale basi utaanza kupata matangazo yetu kila leo na kila siku. Lakini pia unapoenda kwenye account ya Facebook unaweza kuandika FPCT Sinza Mall. Kwa hiyo kuna tofauti kidogo. Ya Instagram ni FPCT Sinza, lakini ya Facebook ni FPCT Sinza Mall. Karibu sana. Na pia unapoenda kwenye channel zetu za YouTube usisahau kusubscribe. Unaposubscribe hakuna chochote cha tofauti kinachotokea. Zaidi ni kwamba wewe ndio utapata faida, kwa sababu pindi matangazo yanaporushwa basi unaona moja kwa moja tangazo limerushwa na unakuwa tayari kusikiza kile ambacho kinajiri katika channel hiyo. Awali ya yote napenda sana kumshukuru Roho Mtakatifu, napenda sana kumshukuru Mungu Baba, napenda sana kumshukuru Yesu Kristo. Huu ni utatu mtakatifu. Napenda sana kumshukuru Bwana. Lakini hata leo pia ni siku nzuri ya Pasaka, kwamba Yesu amefufuka. Amefufuka na amefufuka na mambo yetu mazuri, na kila mmoja ameweza kupokea majibu yake siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi ninapenda kuendelea na somo letu la silaha. Somo letu la silaha linaendelea. Ilikuwepo pati ya kwanza kama unaweza kuiona hapo, lakini hiki ambacho inaendelea sasa ni sehemu yetu ya pili, yani pati 2. Kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu tumekuwa na mafundisho haya na amekuwa na nguvu na amekuwa na mpokeo tofauti sana. Huwa anasema kwamba neno la Mungu linafaa kwa mafundisho. Leo hii neno hili litafaa kwa mafundisho. Ndugu mpendo ambao unanitazama sasa, popote ulipo, hebu kaa tayari, chukua kiti chako, kaa kwenye kochi, sikiliza. Ujumbe huu ni mzuri sana na uwezi kuupata vyema kama utakuwa bado una mambo mengi. Lakini kama uko kwenye basi, chukua headphones zako, weka headphones zako, anza kusikiliza. Tumia muda wako na Mungu. Kwenye YouTube kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kujiri humo, lakini ni vyema ukasikiliza mambo ya Mungu. Wewe ni kijana, wewe ni mama, ili kuweza kutumia wakati huu vyema sana. Silaha. Mara ya kwanza tulizungumzia silaha na tukaona kwamba silaha ni kitu gani. Tulidefine pale, tulielezea kidogo kirefu kwamba silaha ni nyenzo ambayo inaweza kumwezesha mtu kufikia lengo lake. Ni nyenzo ambayo unapoitumia inaweza kukufikisha kwenye kile ambacho wewe umehitaji. Kwa mfano, tukasema mtu anapokwenda kukata miti, hawezi kwenda kukata miti akiwa mikono mitupu. Ni lazima atachukua kifaa kinachoitwa panga, ili kuweza kwenda kurahisisha ukataji wa miti. Inaweza kumuia ngumu sana anapokwenda shambani kwenda kulima kwa kutumia mikono, lakini anapoenda kulima akitumia jembe inaweza kuwa rahisi sana. Kwa hao wawili, huyu anatumia jembe, huyu anatumia mikono, huyu anatumia jembe, ulimaji wake utakuwa very effectively, kwa sababu tayari kuna kifaa anatumia. Kwa moja kwa moja tunajifunza kwamba silaha ni nyenzo ambayo inaweza kumfanyisha mtu aweze kushinda au aweze kufanya kile ambacho anakitaji. Ndugu mpendo unaonisikiliza, tupo kwenye maisha ya dunia. Tupo duniani bado. Tunaendelea kuishi. Lakini kuna wakati utafika, sana dakika itafika, kila mmoja atahitajika kusalimu amri mbele za Mungu. Lakini kabla hujafika huo wakati, kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa tuyafanye. Najua unaweza kusema kwamba ninampenda Mungu sana, lakini kuna mambo yananizuia. Ndugu mpendo, ipo silaha ambayo utakapoitumia hiyo silaha
mambo haya hayatakuzuia. Na hata kama atajaribu kukuzuia, lakini bado utashinda kwa sababu tayari unayo silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika somo letu la leo tunaendelea na ile part. Tuliona kwamba katika upiganaji kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu, tumeokoka, lakini kwenye maisha inabidi upambane, inabidi upigane. Sasa unapiganaje? Umeokoka ni kweli. Unahitaji kumuona Mungu. Unahitaji kuwa na maisha mazuri. Unahitaji kuwa ukilala unalala vizuri kwa raha, unalala kwa raha, unaamka kwa amani. Ukitembea unatembea kwa amani. Ukirudi unarudi kwa furaha. Haya yanaweza kupatikana vipi? Usipojua jinsi ya kuyapata mambo kama haya, ni jinsi gani yanaweza kupatikana, unaweza ukabaki ukasumbuka katika dunia hii na ukasema kwamba heri nisingeumbwa. Na mimi naamini hata mtazamaji wangu unaonitazama, inawezekana kuna siku ilifikia ukazungumza neno hili. Mimi nimekutana na wengi anasema, mtumishi, heri nisingeumbwa, Mungu anioni, Mungu ameniacha. Sikiliza. Wakati Mungu anakuumba na wakati Mungu anaumba dunia yake, aliweka utaratibu. Kinachotufanya kwamba tunaumia ni kwa sababu tumeshindwa kufuata utaratibu. Sehemu yote utakapoingia, iwe ni ofisini, iwe ni shuleni, kuna utaratibu. Unapofeli kufuata ule utaratibu, hauwezi kuona matunda ya kile ambacho unakifuata pale. Sikiliza. Kama shule ambayo unakaa miaka 7, kama chuo ambacho unakaa miaka 3 au miaka hata 10, no problem, inategemea ni nini unafuata pale. Kama kuna utaratibu, chuo ambapo unakaa miaka 7, inakuwaje kuishi duniani ambapo utakaa miaka 70, miaka 80, miaka 90 mpaka miaka 100? Inakuwaje? Ni lazima ufuate utaratibu wa yule ambaye ameumba. Kwa sababu mimi najua hata ukaenda kwa rafiki yako, lazima ufuate taratibu za pale. Wewe ni shahidi, unaweza kwenda kutembelea jirani. Hauwezi kwenda jirani kama unakwenda kwako. Lazima pia ufikie sehemu ufuate taratibu. Kwa vile dunia hii ambayo tumeumbiwa, inabidi tufuate utaratibu. Unaposhindwa kufuata utaratibu, ndipo hapo maangamizi yanakuja. Unaamka huna amani, unalala na majuto. Unaamka na sijui, unalala na matatizo. Lakini leo mwenye mbingu amesema hivi, kama tutatumia silaha kwa uaminifu, basi maisha yetu yatakuwa ni maisha ya furaha. Ajali hazitakuwepo, magonjwa hayatakuwepo, vitu vya ajabu hatutavisikia kwa sababu tumefuata utaratibu. Labda sasa nije moja kwa moja kwenye somo letu ambalo nataka tuendelee hapa. Kuna jeshi ambalo limejipanga, ambao hawa ni wana wa Mungu waliookoka, wanaoliita jina lake usiku na mchana. Na hawa wakatambua kwamba ni lazima tupigane. Kama wakatambua lazima tupigane, wakawa wamekwenda kujipanga katika mstari kwa ajili ya vita. Kwa sababu vita yote lazima kuwe kuna, nasema battle zone, eneo la mapigano. Kuna eneo la mapigano rasmi ambalo unapigana ili kuweza kusonga mbele. Sasa wana wa Mungu ambao wameokoka ni askari wa Yesu. Tena askari namba 1 wa Yesu. Kabisa. Tunapoendea maisha yetu, usizanie kwamba wewe una chapa ya Mungu utafanikiwa kama wale ambao hawana chapa ya Mungu. Maana wale kula ambao mpumbavu kufanikiwa ni kwa ajili ya kuangamizwa. Lakini wewe mwana wa Mungu, kufanikiwa kwako lazima kuwe katika misingi ya kimungu. Yaani huwezi kutoka hapa. Wala usiige wale ambao tayari yamkini walishakataa Yesu. Na wameshahukumiwa tayari. Wewe lazima uende kwa taratibu ili kuweza kuvamia kwenye mji ambao tayari upande ule kuna adui. Sasa tunapoenda kwenye kitabu cha Efeso 6 kuanzia mstari wa 12, Biblia inasema kwamba kupigana kwenu si juu ya damu na nyama. Kupigana kwenu si juu ya damu na nyama. Hii ni taarifa ambayo Mungu anaileta kwamba wanangu, mko duniani, lakini wakati mko duniani inawezekana katika hali ya nyama mkaonekana hamna silaha, hamna magwanda, lakini katika roho ninyi ni askari kamili. Na mnapambania amani yenu, mnapambania afya yenu, mnapambania uchumi wenu, mnapambania familia zenu. Haya na bado zaidi ya yote mnapambania kuja kuniona
ina maana tunapambania kwenda kumuona Mungu mbinguni. Na isosha, hata Biblia imeandika, iko wazi, ikasema sikiliza, toka enzi ya Yohana mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na hao wenye nguvu wanaopata ufalme huu. Anasema since the day of John the kingdom of God suffered violence. Ina maana gani? Kumbe hata kuna kitu ambacho tunapambana nacho ambacho ni ufalme wa Mungu. Tutakipataje na wakati upande ule tayari kuna adui? Sasa tukiwa tumejipanga kwenye zoni hii ya kutafuta amani yetu, ya kutafuta mbingu yetu, ya kutafuta mahusiano yetu bora, ya kutafuta ndoa zetu, ya kutafuta biashara zetu, ya kutafuta uchumi wetu, tukiwa tumejipanga kupigana kwamba Yesu aingilie kati, Roho Mtakatifu anakuja. Anasema hivi, kumbukeni, si juu ya damu na nyama. Ni juu ya nini? Tulizungumzia kwenye part 1 kwamba upande wa adui majeshi yake yamegawanyika katika sehemu 4. Si mbaya nikikurudisha kidogo. Upande wa adui majeshi yake yamegawanyika katika sehemu 4. Na haya majeshi yako katika level tofauti. Kuna level ya kwanza, level ya pili, level ya tatu na level ya 4. Hii level ya kwanza haina nguvu sana kama hii level ya pili. Hii level ya pili ina nguvu lakini haijazidi level ya tatu, kama jinsi tunavyojipanga. Lakini level ya tatu ina nguvu sana lakini haijazidi level ya 4. Level ya kwanza ni ipi? Anasema jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu huu. Hii level ya kwanza. Ukisoma Efeso 6, ndugu unaonitazama pale, ni vizuri ukachukua Biblia na kalamu ukaanza kufanya hichi kitu. Hebu chukua Biblia na kalamu uweze kuona. Level ya kwanza ni jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu huu wa giza. Hili ni jeshi la pepo wabaya, ni wale malaika ambao waliasi, ambao wana nguvu lakini nguvu zao si kubwa sana katika level hii nyingine. Level nyingine ya pili ni wakuu wa giza hili. Hawa wana nguvu sana lakini hawana nguvu kuliko level inayofuata. Wakuu wa giza hili wana nguvu kuliko level hii ya kwanza. Level ya tatu ni mamlaka. Level ya 4 ni wafalme. Sasa mtu uliokoka, usipojua level ya kwanza imejawa na mambo gani, ina nini, inakuwa characterized na vitu gani, ukachukua maombi yako kaingia chumbani ukaanza kujifungia, ukaanza kupigana, unapigana, tunarusha risasi, tunarusha, matokeo yake unajua watakupiga wewe. Ndio maana nimeona sehemu mbalimbali nasema tumishi maombi ya vita. Unajua shetani anaingia na kitu fulani ambacho kuwafanya wana wa Mungu wasiombe. Kwa sababu unajua ukifanya maombi ya vita, ukirudi kuna visasi, kuna nini. Huo ni ushamba wa kiroho. Kuna kisasi na hiki, kuna kisasi na hiki. Hapana, Biblia inasema kisasi ni cha Bwana. Wewe ambao unaona tamka maneno kama haya, hebu tamka vitu ambavyo vinatokana kulingana na maneno maandiko ya Bwana. Lakini hiyo kwa nini imekuwa? Sitaki kulaumu sana. Kwa nini imekuwa hivyo? Mtu anakuambia kuna kisasi. Ukirudi nyumbani, umetoka kuomba maombi ya vita, ukirudi nyumbani, jisafishe. Si kuna kisasi gani? Ni kwa sababu hatujaelewa. Na hiyo imetokana kwamba hivi, watu wengi, walokole wengi, Wakristo wengi wamepigana na level hizi tofauti pasipo wao kujua. Wewe level yako inakuruhusu level ya kwanza, rank yako ni ya kwanza. Unakwenda kupigana na kuagiza, watakumaliza wewe. Utarudi utakuta nyumbani hiki kimekuwa hivi, mtoto anaumwa, mara hiki kimeanguka, kimenini. Ulikosea taratibu. Ngoja nikwambie kitu moja. Unajua kwa kitu moja, ndugu zangu mliokoka, kuna kitu kimoja ambacho ni kaugonjo. Tunashindwa kufuata taratibu. Tunaisoma Biblia, tunashindwa kufuata taratibu. Pamoja na neno linaandika kwamba pigana, jina la Yesu ukilitaja kila kitu kinakuwa sawa. Ni kweli, lakini kuna kitu kimoja kinaitwa hau. Watu fulani wakasema, unajua Yesu alikaa msalabani, kama leo siku ya Pasaka leo amefufuka, si ndio? Ijumaa ndo alikuwa msalabani, si ndio? Yesu amekaa msalabani akasema imekwisha. Ni kweli imekwisha, lakini jiulize, imekwisha kitu gani? Yesu alisema imekwisha. Ulimuuliza imekwisha kitu gani? Hukumbuki kuna wana wa mama wa Israeli wakaambiwa, enyi wa mama jilieni nini na watoto wenu. Sasa imekwenda kuisha vipi? Ina maana kuna vitu ambavyo Yesu alimaliza vya kwake akasema imekwisha. Lakini habari ya kubeba msalaba, ndugu yangu, kwako haijaisha.
Huwezi kuniambia imekwisha sasa hivi uko baa. Huwezi kuniambia sasa hivi imekwisha uko na mawazo mabaya machafu kwenye kile. Sasa Yesu alikaa msalabani imekwisha. No. Huwezi kuniambia imekwisha na kati kuna kupambana hapa. Tuache uvivu. Tuache uvivu wa kupambana. Sasa sikiliza. Level hii ya kwanza nataka nikutajie. Utajuaje kwamba ni katika level ya kwanza? Na mimi nakushauri kama huna uhakika wa kile ambacho nakiomba, wa vita ambao unaipigana, hebu anza kupigana na level ya kwanza, na kushauri walokole wote ikiwezekana Tanzania nzima. Kama hujaelewa kitu gani unafanya, hebu anza kwanza na hii level. Hii level, mapepo haya mara nyingi yanakuwa baharini, yanakuwa kwenye nchi kavu, yanakuwa pia na angani. Lakini mara nyingi sana yanapenda sana kuwa katika nchi kavu. Ndio ofisi yao kubwa. Kwa kama nitaenda angani, nitakueleza angani kule ni mengi yanakaa, wakuu wa giza ni wengi. Ni mapepo ambayo yanajulikana katika wakuu wa giza. Lakini hawa mara nyingi sana wanapenda nchi kavu na kwenye maji. Ni yale mapepo ambayo utajionaje kwamba vita yangu iko katika level hii. Sikiliza, mambo madogo tu umeshapigwa chini. Shilingi 1000 tu inakufanya uongee uongo. Jua level yako ni 1000. Halo ndugu mtazamaji, unanisikiliza vizuri? Na mimi unatazama vizuri na kunielewa. Utajiwaje napigana na level ya wajeshi wa pepo wabaya? Hapo ni level ya kwanza na kushauri leo uanze nayo. Utaona kuna vitu vidogo vinakushinda. Kuna mambo madogo sana yanakushinda. Amepita binti, unasema yule wa kwangu. Ujue kwamba katika level hiyo. Jambo kidogo umeshazungumza uongo. Jambo kidogo hasira pale. Unasema nakwenda kulala na kinyongo. Sisamehi. Jua kwamba level yako ni hiyo ya jeshi la pepo wabaya. Level yako ni ya chini. Unakuta mtu anaingia kanisani anasema fulani namchukia. Anasema naenda mbinguni mimi. Unadanganya. Wewe usifiwe sana. Unadanganya. Ndugu mtazamaji, unaingia kanisani unasengenya. Jua kwamba level yako ni ndogo, level ya chini. Wewe bado. Unaingia kanisani kumpendi fulani. Mtu anashuhudia kanisani, hutaki, unamwonea wivu. Alafu wewe ndio utoke ukashindane na mamlaka au na kuagiza au na wafalme. Sio unapiga vita kifalme. Wewe watakung'oa meno. Watakuchakaza. Sasa Mungu amenituma kukutoa huo ushamba wa kiroho. Sio kama unanisikiliza. Utagundua tu kusengenya kidogo, uongo kidogo, washirati kidogo, hiki kidogo, jua kwamba level yangu ni namba 1. Nahitaji kwanza Mungu anisaidie. Saa nyingine ni rahisi sana kwamba nimekosa nauli ya kanisani, lakini ya kazini utaipata. Jua kwamba level yako bado. Jua kwamba wewe ni Mkristo lakini level yako bado. Unasema nampenda Yesu, lakini bado. Utaingia kwenye maombi, utaombea jambo lako siku 2-3. Halijafanikiwa, unasema Mungu ameniacha. Jua level yako ndogo bado. Basi usifiwe sana. Sasa usipokuwa makini kwa Mkristo wa design hii, unaanza kuingia kupigana vita ya kuagiza wa mamlaka na wafalme. Kinachotokea ni maangamizi makubwa sana kwako. Na saa nyingine ile jambo likazidi kuwa baya zaidi. Kwa sababu hujajua jinsi ya kupigana. Sasa sikiliza. Kuna mambo ambayo nataka uyajue sasa. Kwamba ili niweze kwenda kupigana vita ninayopigana, ninatafuta biashara, ninatafuta kazi, ninatafuta uchumi, ninatafuta maisha mazuri. Nikapigane vipi? Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo yote mtazidishiwa. Haina maana ukae nyumbani kwamba sasa ninaomba kuanzia saa 1 mpaka saa 12.
Haina maana hiyo. Ina maana pia kujishughulisha, lakini kivipi? Anaposema tafuta ufalme wa mbinguni na yote mtazidishiwa, inabidi tuvae silaha. Kuna mwingine anambia tafuta ufalme wa mbinguni na yote mtazidishiwa, anakwenda kanisani, akimaliza kazi hata kufanya kazi, hata kufanya nini. Si kweli kwa namna hiyo. Sasa mimi nitajifungia chumbani nitaomba mpaka kesho kutwa. Ni sawa, lakini kuna muda wa kwenda kujishughulisha pia. Lakini huku unapokwenda kujishughulisha unatakiwa ukaeje sasa ili ibada yako ambayo iendelee. Soma na mimi Efeso 6:13. Biblia inasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku ya uovu. Na mkisha kuyatimiza yote, hapa ndugu msikilizaji wangu, Biblia hii kusimama. Basi simameni hali mmejifunga viunoni kweli. Mmejifunga kweli viunoni. Silaha ya kwanza ili upigane vita ushinde. Ushinde vita ya uchumi. Tuache kulaumu serikali, tuache kulaumu yote, si ndio? Ili tushinde vita ya uchumi, tushinde vita ya mahusiano, ya ndoa nzuri, tushinde vita kwenye biashara yetu, tushinde vita ya dhambi. Cha kwanza uwe msema kweli. Wakupende, wakuchukie, wewe sema kweli. Ni mtumishi wako, mwambie kweli. Ni mchungaji wako, wewe mwambie tu kweli. Mwambie kweli. Ukwenda kanisani, mwambie baba, sikuja kanisani, nilikaa nyumbani, naomba Mungu anisaidie. Sema kweli. Usema nilikuwa busy wewe hufai kupigana hivi vita, utapigwa. Siku ukifanya maombi ya vita utapigwa. Na huwezi kukaa. Kuna Wakristo, ngoja niseme, kuna walokole ambao wameshaacha kufanya maombi ya vita kwa sababu waliambiwa ukifanya maombi ya vita visasi vinakuwa kwako. Kumbuka, hii ni njia ya shetani kukufanya wewe usipambane. Biblia imeshasema wazi kupambana kwetu si kwa damu na nyama. Sio kwa damu na nyama. Watu wana apply, unapeleka CV, watu 100, wanahitajika watu 100 na wewe ulikuwa 101. Wote wameenda, umebaki wewe. Unasema unajua neema ya Bwana inatosha. Sikiliza. Ingia, pambana. Biblia imesema wazi pambana. Unaona ugonjwa huu kesho unakusumbua. Kesho umekufuata kwako. Kesho umefuata kwako. Wachao wanasema unajua neema ya Bwana ni kweli, neema ya Bwana inatosha kwenye level ipi? Sasa sikiliza. Vita hii uvae kweli. Kingine? Tuko pale? Yes, viunoni mwenu. Na kuvaa diria haki kifuani. Kifua chako lazima uwe mtenda haki. Awe ni mama, wewe zungumza haki. Awe ni baba anataka kufanya ukose, zungumza haki. Awe ni ndugu yako, fanya haki. Fanya haki. Upo ofisini huko, fanya haki. Uko na mke wako, tulia ndani, fanya haki. Fanya haki. Unaweza kuwa tayari kupigana hii vita. Diria ya kifuani. Lakini pia nakufungiwa utayari tuupatao kwa injili ya amani. Injili ya amani, utayari. Kuna watu ambao hawana tayari. Hawana tayari kwenye maisha yao. Kama ni kazi ya Mungu, no tayari. Anafanya kazi ya Mungu siku akiamua. Anakwenda kanisani kufanya kazi siku akiamua. Yaani ni kama kitu ambacho kinasukumwa. Umekutana na mtu barabarani, japo kumweleza habari ya Yesu kidogo kwako ni ngumu. Unaona kabisa Roho Mtakatifu anakuambia mueleze habari ya Yesu. Kwako ni ngumu, watanicheka. Mimi mrokole, watanicheka. Sikiliza. Utashindwa vita kwa design hiyo. Kwa sababu hujui ambao unamweleza habari ya Yesu Kristo ndio ambaye atakwenda kumweleza habari ya Yesu Kristo ndugu yako anaposafiri. Kwa kufungiwa tayari, yani readiness. We have to be in a readiness during inconvenience time and convenience time too. We have to be ready for that. Utayari. Hapa hakuna habari ya maneno mengi hapa. Hapa sio habari tu ya kuimba mpaka unasinzia, kuimba mpaka hapana, sikiliza. Hapa ni habari ya kuvaa hizi silaha, utayari. Unaimba kanisani, imba kanisani. Imba. Kuna watu wengine hawezi kwenda kuimba mpaka walipo pesa.
hawezi kwenda kuimba, anakuambia mimi nataka nipe pesa. Sasa kwa watu waliookoka wafanyaje hivyo? Kufanya kazi ya Mungu mpaka ulipwe. Kwa unakuwa hauko tayari. Kingine ni kwamba zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani kwenye imani yako. Ninaomba sizungumzie kipekee cha imani, ila kwamba hivi toa ngao ya imani. Unamuomba Mungu hilo jambo, amini kwamba Mungu atafanya. Na Biblia imesema hivyo. Yote umeomba Biblia imekwisha kuyapokea. Unaomba jambo unakazana nalo wiki nzima. Unaona bado kukua kwa upe, hakuna chochote, unasema Mungu ameacha kufanya hivi. Unarudi, unachukua jambo lingine tena. Unaomba hili, unaona Mungu kama unatoka, unaenda lingine tena. Maana yake una imani, unapapalika. Tusipapalike. Kuwa na imani ni moja ya silaha. Sema, ukiwa na imani unaweza kuambia mlima huu utoke, ung'oke, uende kule. Amen. Kingine cha hiki anasema hivi, kuwa na imani ambayo kwa hiyo tutaweza kuizima mishale yote ya moto, hiyo imani ya yule muovu. Tena ipokee chepeo ya wokovu. Chepeo ya wokovu. Yaani kama vile Yohana 3:16 anaposema, anasema kwamba Bwana Mungu amemtuma Yesu Kristo ulimwenguni kila muaminie asipotee bali awe na uzima milele. Sikiliza. Wokovu ni lazima. Usijifiche kwenye dini. Dini ina faraja. Tena dini nawaambia watu, dini nzuri. Dini yangu ya zamani haitakusaidia. Dini yako hiyo ya zamani, dini yako hiyo mpya haitakusaidia. Wokovu ndio utakusaidia. Amen. Kingine anasema hivi, tena anasema na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Wewe ni Mkristo? Inawezaje unakaa siku nzima hata kuchungulia message moja? Inawezaje unakaa siku nzima hata kuchukua Biblia na kusoma? Mimi sizungumzi Biblia ambazo ziko kwenye simu. Wewe ni kibogo tu mwingine. Lakini sawa, kama imefaa huko kwenye daladala nini, basi sawa. Lakini hata uko nyumbani pia unachungulia Biblia kwenye simu. Upo kanisani, Biblia yako ni simu. Beba hii. Ina maana sana. Sasa huwezi kuwa na mpenzi ukaacha kumtumia message kila siku. Ni ngumu. Haiwezekani ukasema Mungu nampenda alafu ukaacha kuchungulia message. Japo chukua tu neno moja, soma mistari miwili tu kwa siku, inatosha sana. Ndugu yangu ambao unanitazama, tumekuwa tukijadili swala la level hii ya kwanza. Nadhani umeielewa. Silaha hizi ziko 6. Wanasema 6 pieces of weapons. Ziko 6. Utakapozishika silaha hii utakuwa tayari kupigana vita. Hii ni level ya kwanza. Ni level ya kwanza. Tutakwenda kwenye level nyingine ambao ni wakuu wa giza kwenye pati nyingine ambayo inafuata. Kipindi kingine nitakuja kwenye silaha part 3 au sehemu ya 3 ambayo itahusiana zidi sasa ya jeshi nini? Zidi ya wakuu wa giza. Tutaona pale. Ile ni level nyingine. Lakini level ya kwanza, elewa tu mambo madogo yanakushinda. Hasira, uchungu, unaingia kanisani, unasengenya, una nini. Hiyo jua kwamba ni level ya kwanza. Ndugu yangu, popote unaponitazama, imefika wakati sasa wa kuweza kuzungumza jambo kwa wewe ambao bado hujaokoka. Kama bado hujaokoka, ninaomba ukimbie mara moja kwa Yesu. Kimbia mara moja kwa Yesu. Dunia inaisha. Dunia imeshafika ukingoni. Tuko saa 12 sasa. Tuko saa 12. Haya mambo yote mnayoona ya magonjwa ya nini bado ni ishara kwamba tayari kwamba tupo saa 12. Wewe ambao upo kazini, wewe ambao uko wapi, jifunze kuheshimu watu. Kwa sababu wakati umefika. Basi, fuatana na mimi sala hii kama unataka kumpokea Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu Kristo, leo hii ninakupokea. Nimefanya mambo machafu. Nimeishi katika dhambi. Ninaomba Yesu Kristo, kwa damu yako iliyomwagika msalabani, initakase, inioshe. Ifute jina langu
katika kitabu cha hukumu, iandike jina langu katika kitabu cha uzima. Sema sala hii, tafuta kanisa ambalo lipo karibu na wewe ambao wanahubiri habari za Yesu Kristo. Wapo watumishi wengi sana Tanzania wanamjua Mungu na wanafanya kazi ya Mungu. Nenda hapo, kaa chini yao, hubiriwa habari za Yesu Kristo. Na kama upo karibu, na kama unaona kufanya ushirika wako, karibu kanisa la FPCT Sizamori, njoo utamwona Bwana. Karibu, kaa pale, mshukuru Bwana hapo, muombe Bwana hapo, na Mungu atakuonekania. Jina la Bwana libarikiwe. Tukutane sehemu nyingine ya 3. Jina langu mtumishi wa Mungu, Man of God, John Julius Karata. Barikiwe sana. Ciao.